Tunaanza na ushairi. Na katika ushairi nataka kuangazia masuala ambayo yanaulizwa sana, masuala ambayo labda yanakanganya. Kumbuka hapa tunaendelea zile sehemu mbili, ni mbili ama ni tatu ulibakisha wakati ulikuwa tunazungumzia karatasi ya tatu. Kwanza ni maswali ambayo yanasema soma. Nakwambia kwanza, jambo la kwanza katika ushairi, ukipewa ushairi, nilikuwa naambia kidato cha nne kusini, ni jana ama ni juzi. Ukipewa ushairi, kwanza soma kama nathari. Unapaswa kusoma kama nathari. Upasi kusoma ushairi ile jinsi unasoma mtuo, vile ushairi unapaswa kusoma. Nataka kwenye mtihani unasoma kwa nadhari, yani kwa mfululizo, jinsi ambavyo huo unasoma insha, unaandika insha, vile unasoma insha ama kitabu cha hadithi, unaona. Nataka usome hivyo, na wakati unasoma ukumbuke kuwa maneno mengi yamefupishwa. Hivyo kama umeona neno limefupishwa, pigia mstari. Hata ikiwezekana, wakati unasoma unaliandika pale chini, labda kwa penseli, ili linapaswa kuwa kwa kamilifu. Hiyo itachangia wewe kuelewa ule ushairi kwa haraka. Kwa hivyo nimesema usome kwa mfululizo, namna ambavyo unaweza kusoma kitabu chochote cha hadithi wakati unasoma, kwa sababu maneno mengi ya ushairi yamefupishwa. Uhakikishe kuwa unayaandika jinsi yanapaswa kuwa katika hali ya kawaida, ndio uweze kuelewa kwa kasi. Hivyo ukiangalia mambo ambayo yanashughulikiwa mno katika ushairi, kwanza ni uhuru wa mshairi, uhuru. Mimi nitakwambia kwa nini watu wengi wanasema wanatia bidii. Sasa nikikuuliza kwa nini unatia bidii sasa hivi, utaniambia kwa nini? Kwa nini huko shule? Watu wengi wanataka maisha ya ufanisi, si ndio? Wengine watakwambia pesa, hata kama mtu hataki kuzungumza. Nashangaa sana watu, barakoa iko wapi? Wanazungumzia sana kuhusu mambo ya fedha. Au kuna watu, baadhi ya watu watakwambia wanataka kuwa nini? Wanataka kufurahia maisha, be happy. Lakini mimi nafikiria sasa, kwa mfano leo, wewe una kila kitu unataka. Leo una pesa zote zile ambazo unasikia ni nyingi, sijui ni ngapi. Ukitaka tuseme gari lipi unalo, si ndio? Hata kwanza una ndege kabisa. Una ndege. Nini kingine unapenda sana? Ukisema sasa hivi nataka kwenda sehemu fulani, unatoka hapa dakika moja, helikopta inakutoa pale, unatua sehemu ambayo ulikuwa unataka. Nini kingine unataka? Si mtu anasema kile anataka, unataka nini? Aki watu sasa mnacheka badala mtu aseme kile anataka. Wewe fikiria kile unataka. Wakati mwingi mimi nafikiria watu wanatia bidii kwa sababu wanataka nini? Wanataka uhuru, wanataka uhuru. Kila mtu anatia bidii kwa sababu unataka uhuru. Kama una pesa zote zile unataka, una uhuru wa kuchagua kile unataka, unanunua, si ndio? Kama una zile pesa ambazo au fedha zozote zile unataka kupata, ukisema leo nataka nitoke hapa nikasikize Mathini Eka, unatoka sasa hivi, si ndio? Baada ya muda unakuwa kule, una uhuru vile vile, una uhuru, unaweza kuamka ama ukose kuamka, si ndio? Si una kila kitu. Hivyo mimi nafikiria uhuru. Kwa hivyo nataka ukiwa na fikra hizo urudi katika uhuru wa mshairi. Ukiambiwa kuhusu uhuru, wakati mwingine wanatumia jina idhini au ruhusa ya mshairi au nafasi. Hivyo unaweza kutumia maneno yale mane, uhuru, idhini, ruhusa au nafasi. Hivyo na hapa ina maana kuwa mshairi amepewa uhuru wa kutozingatia zile sheria za lugha ya Kiswahili. Yaani anapewa, si lazima azingatie zile sheria. Hivyo utapata swali kama tathmini ustadi wa mshairi katika matumizi ya idhini ya kishairi. Eleza namna mtunzi wa shairi alivyotumia uhuru wake. Thibitisha namna ruhusa ya kishairi inaibuka katika shairi. Hivyo nataka leo ufahamu kuwa wakati mwingi inakuwa ni alama tatu au nne. Hivyo ndio maana nataka ujikite, kwa sababu zile alama ni nyingi, si ndio? Ukipewa lile swali la uhuru, kuna uhuru saba saba ambazo unapaswa hoja saba pale unaweza kutaja kuhusu uhuru. Unaangazia kama ziko pale kwenye ushairi. Na kwanza unapaswa kutaja uhuru wenyewe. Hivyo unataja uhuru na unatoa mfano kutoka katika shairi. Unatoa mfano kutoka katika shairi. Kisha unaandika uhuru wenyewe jinsi ambavyo unapaswa kuwa katika hali ya kawaida, kama umefuata zile sheria za Kiswahili. Hivyo nimesema unataja uhuru, unatoa mfano wa uhuru huo kutoka kwenye ule ushairi, kisha unaandika jinsi ambavyo tuseme neno hilo au maneno haya yanakuwa katika hali ya kawaida, kama umejikita katika sheria za lugha ya Kiswahili. Hivyo kwa mfano
tukianza ni inkisari. Huru wa kwanza ni inkisari. Unajua inkisari ni kufupisha neno. Kwa nini neno linafupishwa? Ni kutosheleza idadi ya mizani. Kutosheleza idadi ya mizani. Kwa kwenye mtihani ukiulizwa thima, thima, onyesha thima ya uhuru wa mshairi. Unaambiwa useme kuwa na inkisari ambayo inatosheleza idadi ya nini? Mizani. Kwa hivyo ukiulizwa thima ni kutosheleza idadi ya mizani. Nitakupa mfano, mshairi anaweza kutumia neno inostahili. Inostahili. Hapo utaandika pale inkisari, kisha utaandika inostahili na uandike jinsi ambavyo inapaswa kuwa katika kawaida inayostahili. Inayostahili. Kwa mfano mwingine unaweza kusema ambiwa. Ambiwa, utapata mshairi ameandika ambiwa badala ya kusema anaambiwa. Kwa hivyo utaandika inkisari, ambiwa, kisha uweke kistari kifupi useme anaambiwa. Utazua alama zako mbili au moja. Wakati mwingine ukisahau uhuru mwenyewe inkisari, andika pale fupisha neno, si ndio? Afadhali kuandika kitu kuliko kukosa, si ndio? Ukisahau kabisa lakini najua utasahau. Kuna mazida. Mazida. Unapata baadhi ya waandishi wa vitabu wameandika mazda, bado ni sawa. Mazida ni kurefusha maneno bila kupoteza maana. Unarefusha bila kupoteza maana. Na kama tulivyozungumzia katika inkisari ni ili kutosheleza idadi ya mizani. Ili ile mizani iweze kutoshea na hiyo kwa sababu hiyo ndio thima ya nini ya mazida. Tuna mshairi yule Malenga ameandika kiwembe badala ya kuandika wembe. Hivyo unaona kwa amerefusha lile neno, ameongeza ile ki. Au wanaweza kusema molia, molia badala ya kusema mola. Hivyo utaandika mazida, unasema ametumia neno molia kutoka kwenye ushairi, katika hali ya kawaida inapaswa kuwa mola. Tatu, kuna tabdila. Tabdila. Tabdila ni kule kubadilisha muundo wa neno. Nabadilisha muundo wa neno. Na unafanya hivi ili vina vifanane. Kwa hivyo thima ya tabdila katika uhuru wa mshairi ni ili vina vifanane. Utapata ametumia neno mwiliwe. Mwiliwe. Badala ya kusema nini? Mwili wake vizuri. Unaweza kutumia kuno. Kuno badala ya ku. Unaona amegeuza ule muundo kabisa. Ameongeza ile na, si ndio? Hivyo kuna kufinyanga sarufi. Kufinyanga sarufi kunaitwa vile vile kubanaga. Unaweza kusema kufinyanga, kubanaga au kuboroga sarufi. Ya sasa hii inaitwa miundogeu. Hivyo hapa ni kubadilisha maneno yanavyopangwa. Na jinsi ambavyo maneno yanavyopangwa katika lugha ya Kiswahili ili kuweza kuleta maana kamilifu inayokadiriwa katika utungaji wa sentensi. Sasa utapata kuwa Malenga amebadilisha maneno yanavyopangwa. Badala ya kusema udogo wake anasema wake udogo. Wake udogo. Le udogo wake. Au anasema na homa akipatwa. Na homa akipatwa. Badala ya kusema akipatwa na homa. Au unaweza kusema aliye na kubwa hamu. Aliye na kubwa hamu badala ya kusema aliye na hamu kubwa. Hivyo kwa hivyo kwenye mtihani unasema kuna kubanaga sarufi, kisha unasema amesema wake udogo, kisha unaandika inavyopaswa kuwa katika hali ya kawaida udogo wake. Pia katika uhuru wa mshairi unaweza kupata pale Malenga ametumia lugha ya kikale. Kwa lakini wakati mwingi utapata ni nadra sana. Lakini pia inatumiwa ni maneno ya kale. Utaona ametumia neno rabuka maana ya mola. Au amesema tongoa maana ya sifia. Pia utaona ametumia lahaja. Lahaja ndio uhuru mwingine. Lahaja. Kumbuka lahaja ni ule uzungumzaji tofauti wa lugha moja. Kama unapata kwenye Kiswahili kuna lahaja ya Kimvita, Kiamu, Kipate, Kimtang'ata. Kuna baadhi ya lahaja ambazo zinatumiwa. Kwa mfano utaona amesema wananchi badala ya kusema wananchi. Utasema hofu. Hofu. Badala ya kusema hofu ileka. Utaandika pale lahaja. Unaandika wananchi ndio lahaja. Usiseme hata ni lahaja gani. Nasema neno hilo ni wananchi. Napaswa kuwa nini? Wananchi. Vile vile kuna uhuru mwingine ni utohozi. Utohozi. Ni uhuru utohozi. Na utohozi unajua ni kukopa kutoka lugha nyingine. Sindio? Ni pale ambapo unaswahilisha maneno ili kudumisha mdundo wa kishairi. Hiyo ndio thima. Ili kudumisha mdundo wa kishairi. Mfano, Malenga anaweza kusema sitoria.
Metoa kutoka Kiingereza story, neno story. Wanaweza kusema WhatsApp. Kutoka neno la Kiingereza nini? WhatsApp. Kurudisha nyuma kidogo, wakati tulikuwa tunazungumzia kuhusu tabdila, nataka kuongeza ongeza mfano pale tabdila. Tunaona mwandishi anatumia neno heshima. Heshima badala ya kusema nini? Heshima. Amegeuza ule muundo. Pia katika ushairi kuna lugha ya nathari. Lugha ya nathari au lugha nini? Utumbi. Swali la kuhusu lugha ya nathari linakuwepo mwaka nenda mwaka rudi, si ndio? Linakuwa alama 4, si ndio? Lakini wakati mwingine kulingana na shororo ya ubeti ambao umeulizwa kuhusu. Hivyo hapa ukiambiwa uandike katika lugha ya tutumbi, unaambiwa uandike katika lugha ya kawaida. Fululizo. Uandike mfululizo. Hivyo utafanya nini? Jambo la kwanza, utaandika kwa lugha sahili. Lugha sahili kwa Kiingereza ni simple language, right? Yes. Hivyo, na unahakikisha yale maneno ambayo yametumiwa pale na mshairi, unatumia visawe vyake. Yaani utumie yale maneno ya mwandishi, si ndio? Unatumia yale yani visawe vyake mbadala. Na muhimu sana kwanza mimi kusisitiza lazima uondoe koma, si ndio? Unaandika kwa sentensi. Na idadi ya sentensi inalingana na idadi ya nini? Mishororo. Kama ule ushairi ambao umepewa na mtahini, beti ambao umeambiwa uandike lugha ya nathari una mishororo 4, unaandika sentensi 4, si ndio? Wakati mwingine unaweza andika sentensi mbili kama ule ubeti ni nazungumzia mambo ambayo ni sahili sana. Lakini nataka tu kama ni mishororo 4 sentensi 4 na unamalizia na kitole. Usitumie koma mahali, si ndio? Kwa sababu unaelezea. Wakati unaambiwa andika katika lugha nathari, unapaswa kuelezea hivi kwamba wanafunzi akitoka shule ya msingi, darasa hata la 4, kama inaitwa grade ya 4 siku hizi, si ndio? Unapaswa kuwa anaweza kusoma na aelewe nini umeandika pale. Kwa hivyo unatumia lugha ambayo ni sahili hivyo. Unaelewa? Lakini kumbuka kuwa usisahau ondoa zile koma kwa sababu unaelezea. Vile kuna swali kuhusu taswira. Unaulizwa taswira. Wakati wote ukitaja kuhusu taswira kuna aina tano za taswira. Na taswira mguso. Na taswira mguso. Kuna taswira uoni ama unaweza kuita taswira oni. Mguso ni kuhusu vitu ambavyo vinakugusa. Taswira oni ama tuseme pale kwenye ushairi alenga anazungumzia mtu akiangalia sehemu fulani. Hiyo ni taswira oni. Na taswira mnuso. Taswira mnuso. Kuna tuna neno lenyewe. Taswira hisi. Hisi. Tano, taswira muonjo. Ni yale masuala ya kula pale. Pia swali jingine ambalo unapata katika ushairi ni kuhusu toni. Hata baada ya kukueleza kuhusu toni, bado watu wanasema kuna toni ya juu na nini? Bado. Mimi nashaka kuna toni niandikie kwenye mtihani uliotangulia. Na bado nilisema tu. Hivyo kunaweza toni. Unaweza kuwa na toni ya masikitiko. Ni nini hisia zipi zinajitoa? Ukisoma ule ushairi unapata hisia gani? Au ukisoma ubeti fulani. Lakini wakati mwingi wanauliza toni la shairi. Kwa hivyo shairi kwa jumla. Ukisoma unapata hisia gani za masikitiko au uchungu. Wakati mwingine kwa sababu ya ule ushairi unaweza kupata toni ya huruma. Au hata toni ya furaha. Na maswali ya muundo. Swali la kuonyesha muundo, si ndio? Na hilo kila mtu anajua sasa, unapaswa kuangazia muundo ni nini unaona, si ndio? Na katika muundo unapaswa kuzungumzia nini? Beti, si ndio? Kwenye ule kama umeambiwa ueleze muundo wa shairi zima ndio utazungumzia beti ngapi, si ndio? Lakini kama umeelezewa tu uzungumzie ubeti mmoja, unasema una mishororo mingapi, si ndio? Unaweza kusema aina. Unasema vina vya kati ni vipi na vya nje, si ndio? Iko vipi? Unazungumzia idadi ya nini? Mizani, si ndio? Unaangalia kama kuna kibwagizo au kuna nini kitu. Yaani unaona nini? Unaweza kusema kuna vipande vingapi? Nini unaona muundo? Ukiangalia unaona nini? Muundo ni kama tumbo. Unaona nini? Ni kama umbo. Kwa hivyo hapa nataka kusisitiza sana kuhusu muundo, kuhusu mizani. Fikiria mwaka jana kwenye karatasi kulikuwa na swali kuhusu mizani. Wanafunzi wengi hawakuzoa alama pale kwa sababu hawakuhesabu idadi zote za mizani. Walihesabu tuseme mshororo wa kwanza wakaona ni ngapi? 8, 8, si ndio? Hawakuhesabu ya pili, ya tatu. Lazima uhesabu.
mishororo yote, sababu ilikuwa tofauti katika kipande kimoja. Mishororo mmoja kipande kimoja ilikuwa tofauti kabisa. Na hapo ndio sasa sababu kulikuwa na hilo swali la muundo. Tafadhali hesabu, siwe na uzembe. Ingia katika fasihi simulizi. Katika fasihi simulizi, kama nilivyokueleza wakati nilikuwa naanza katasi ya tatu, nilikuelezea kuwa tunazungumzia kuhusu fasihi, tunazungumzia tanzu zote mbili, si ndio? Sasa tumezungumzia tu, tunapaswa kuzungumzia riwaya, hadithi fupi, tamthilia na ushairi, si ndio? Sasa tunazungumzia nini? Tanzu za fasihi simulizi, si ndio? Kwa hivyo katika swali la fasihi simulizi unashughulikia hadithi, semi, mazungumzo, maigizo, nuthuma na ngomezi. Ile tanzu za fasihi simulizi ni hizo sita. Hivyo wakati nazungumzia, unajua vizuri hadithi, si unajua nini? Semi, mazungumzo, maigizo, nuthuma ni nyimbo na ushairi nini? Simulizi. Ngomezi, si unajua ni fasihi ya ngoma? Katika fasihi simulizi, wanafunzi wengi hawapiti maswali haya, kwanza kwa sababu ya kutosoma. Kabisa ni kutosoma. Sababu fasihi simulizi ni mambo ambayo unafanya katika hali ya kawaida. Hadithi, si kila wakati unasoma hadithi? Hata mtu anakupa hadithi katika hadithi, si ndio? Hata zote hadithi mtu chanakupa soga. Ni mambo ya kawaida ambayo unafanya. Semi ambazo una mazungumzo. Si unazungumza kila wakati? Maigizo. Unaona kwenye televisheni, si ndio? Watu wanaigiza kila wakati. Nyimbo, si unasikiliza nyimbo? Ni mambo ambayo katika maisha yetu ya kawaida. Lakini wewe utaki ni kutosoma. Mimi nafikiria ni kutosoma. Kama ungetilia mkazo kule kusoma, ungepata unapata kila kitu. Hili ni kutoeleza hoja. Umetoa hoja, umeelezo ueleze umuhimu wa ngomezi, unatoa hoja. Ngomezi zinaburudisha, unafika pale. Na inakuchukua hata kueleza, inaweza kuchukua maneno kama sita tu. Mfano unaambiwa fafanua sifa tano za ngomezi, alama tano. Fafanua sifa tano za ngomezi. Unasema tu huwa na nini? Mapigo. Unajua hapo hujaeleza, si ndio? Umeambiwa ufafanue sifa. Huwa na mapigo. Hapo hata upaswi kupewa alama, kwa sababu umeambiwa ufafanue, utapewa alama yote. Unapaswa kusema ujumbe uwasilishwa kwa mapigo na mdundo maalum. Umeeleza. Ni maneno mangapi? Saba. Umeshaeleza yale matatu ulitumia. Ujumbe uwasilishwa kwa mapigo na mdundo maalum. Hivyo hauelezi hoja. Mfano, unaambiwa pia jadili changamoto zinazokabili ngomezi katika jamii ya sasa. Hivyo ni changamoto zipi? Kwanza, njia nyepesi za mawasiliano. Ukisema hivyo upaswi kupewa hoja, kwa sababu hujaeleza kuwa kuna njia nyepesi za mawasiliano ambazo zimechipuka, si ndio? Hivyo si lazima watu watumie nini? Ngoma kuwasiliana. Si unaeleza tu hivyo? Sasa ukieleza kidogo, kwa sababu umeambiwa jadili, lazima uelezee. Au hoja ambayo imejieleza vizuri, unasema mwingiliano wa jamii unaosababisha kutofasiri ujumbe kwa njia moja. Mwingiliano wa jamii unaosababisha kutofasiri ujumbe kwa njia moja. Na vile vile changamoto nyingine ambayo inakabili ngomezi ni kutosikika kwa sauti. Kutosikika kwa sauti kwa sababu kuna siku hizi, kwa mfano, kuna majumba marefu, si ndio? Uwezi ukasikia sauti. Kwa lazima ueleze kikamilifu hoja zako. Unaambiwa eleza sifa saba za misimu. Eleza sifa saba za misimu. Misimu, si unajua kuwa ni yale maneno ambayo yanachipuka, si ndio? Katika kundi fulani katika jamii. Yanachipuka na baadaye yanatoweka. Wakati mwingine naweza kufanya nini? Endelea, si ndio? Bila kufa na kutumika katika kuingia katika lugha ya kawaida, si ndio? Kwa hivyo sifa za misimu lenga kuficha siri kwa watu wengine. Hoja imejieleza moja kwa moja. Shieleza lenga kuficha siri kwa watu wengine. Ile kusema kuficha siri. Husisha matumizi ya lugha zaidi ya moja. Kwa hivyo misimu inaweza kuwa umechanganya Kiswahili sanifu na labda lugha za kienyeji. Husisha matumizi ya lugha zaidi ya moja. Hoja imejieleza moja kwa moja. Kwa hivyo hapa nataka tu kukubainishia kuwa ni vizuri uelezee hoja zako. Kwa hivyo maswali ambayo mambo ambayo bado hayajaangaziwa katika fasihi simulizi au maswali ambayo yanaulizwa sana na yanapiga mtu chenga ni maana ya istilahi. Kuna baadhi ya istilahi ambazo hazijaulizwa na huwa anaulizwa wakati mwingine maana ya istilahi. Majigambo hayajagusiwa sana. Majigambo, maapizo, ngano za kiasi, malumbano ya utani hayajahusi. Na mambo ambayo ukiulizwa umuhimu, na kila wakati kunakuwa na umuhimu, ama unaulizwa thima, si ndio?
chanzo fulani, siko kila wakati. Wakati wote majibu ni sawa, unageuza tu maelezo kulingana na chanzo ambayo umeulizwa, si ndio? Majibu yote ni sawa, ni wewe mwenyewe nafikiria una uzembe wa kiasi fulani hivi kwamba hutaki kueleza. Kwa sababu umuhimu wote wa uzima ni sawa. Kwa mfano, adhima kama vile kurudisha. Kwa kila mahali, unaeleza tu kulingana na utanzu ambao umepewa katika swali. Kitambulisho cha jamii, siko katika zote. Ni kitambulisho. Naelimisha kuhusu masuala muhimu katika jamii, si ndio? Au baadhi ya masuala muhimu iko katika zote. Vile vile hata kupitisha historia, iko zote. Ona niwe tu peke yako ni kwa sababu utaki kupitia yale mambo. Kwa hivyo twende katika kigogo. Katika kigogo unajua kitabu hiki hakina kurasa nyingi, si ndio? Hakina kurasa nyingi. Hivyo unaweza kuwa sasa umesoma kigogo mara ngapi? Tatu ni vizuri. Siku kama tuseme leo umeamka kama saa ngapi sasa? Saa 11 ama hata saa 10. Ifika saa 12 unayopaswa kuwa umesoma mara ngapi? Tuseme kama darasa mseme mtarudia kile kitabu, mtasoma, mtakuwa umesoma mara ngapi? Mara tatu. Watu wakisimama pale mbele mtakirudia mara tatu. Hili unaona sasa ni kwa sababu hutaki kujisukuma kidogo, si ndio? Hutaki kujisukuma. Vizuri ujisukume kidogo kwa sababu yale maswali ya dondoo, si ndio? Utaweza kuyamudu vizuri. Kumbuka kuwa kigogo kinaangazia mambo ya uongozi. Uongozi na utafutaji haki peke yake. Kuhusu mambo ya uongozi na utafutaji haki, si ndio? Jambo jingine, ndio mambo yale muhimu yanaangaziwa kwenye kitabu kizima. Ukiangalia uongozi ni kuhusu majoka, si ndio? Yote yanazingira majoka. Kuna wananchi ambao wameongozwa na Tunu, akisaidiwa na Sudi, si ndio? Ni mambo ya utafutaji nini? Ukijua hivyo, hoja zinajirudia kwanza katika kigogo sana, si ndio? Hadi tu hoja yako umeieleza, kwa sababu nilikwambia ni alama moja, unaieleza kikamilifu. Sasa hivi kwenye kigogo swali ambalo alijaulizwa ni mbinu. Mbinu, baadhi ya mbinu bado hazijaulizwa. Zanda. Katika kigogo hazijaulizwa, si ndio? Hata nyimbo zile ziko pale. Wale mambo unapaswa kupitia labda. Mfano swali moja, onyesha jinsi jina majoka linamwafiki musika huyu. Si tulifanya? Alama 20. Hapa nilikuwa nimerudia swali hili ndio nikueleze, upasi kueleza ati majoka wingi wa nyoka wakubwa ama nini, alafu uanze kuelezea ni adui, alafu uanze kueleza tunapaswa kuonyesha dhuluma, si ndio? Tunapaswa kwenda moja kwa moja kuonyesha hoja kutoka kwenye nini? Kitabu. Usianze kuelezea maana. Kumbuka Kiingereza, ukipewa swali kama hili kwanza unaanza kueleza, si ndio? Ile swali au kulifafanua. Hakuna. Unaingia moja kwa moja kwenye hoja, unasema kubomoa vibanda vya wafanyabiashara sokoni. Unasema kuwa majoka aliwatesa wafungwa kama nani? Shua, kwa kupitia wale askari, si ndio? Si umeeleza? Usianze kueleza swali, jikite kwenye nini? Majibu moja kwa moja. Swala jingine, jadili namna wanasaga moyo walilemaza juhudi za kujikomboa. Kwanza elewa kidokezi. Lemaza ndio kidokezi, si ndio? Lemaza kuna maana gani? Mtu kama analema anafanya nini? Lemaza, yani kulemaza ni kule kufanya nini? Arudisha nyuma, si ndio? Au wanasababishaje kuto, yani wanasimamishaje kule kutojikomboa? Kwanza hapa katika swali hili lazima useme wakati wote baadhi, kwa sababu si kila mtu, si ndio? Baadhi walikubali kuongwa. Asiye anapewa kandarasi ya kuoka nini? Kiki. Baadhi alimaza ukombozi, yani unasema baadhi walikubali kuongwa. Asiye anapewa kandarasi ya kuoka keki. Unaona kuna mfano? Elezea kidogo na kuna mfano. Mbona hata hiyo sentensi ni moja tu? Neno hapo ni maneno ngapi? Maneno nane. Napata hoja yako. Kumbuka kama ni alama 20 ni hoja ngapi? 20. Baadhi waliwasaliti wenzao. Kumbi na Boza alijipendekeza kwa Kega. No, unakumbuka vizuri wakati walikuja kwenye karakana kuangalia uchongaji wa vinyago wa shujaa, si ndio? Baadhi walishiriki katika matumizi ya vileo. Hivyo kutojua leo au lengo la kujikomboa. Kama mtu ametumia vileo, hajui, si ndio? Hajui lengo lake. Kama alikuwa na lengo fulani, mfano ngurumo, si alikuwa amelewa chakari. Nakumbuka kuna watu walikuwa wanajidunga dawa za kulevya pale, hawakuwa wanaelewa nini kinaendelea, si ndio? Kwa hivyo ni baadhi, si kila mtu. Kusitiza baadhi. Kwa hivyo hapo ndio mwisho na swali.